nini mama yake? Na wewe ngui kinaruka suambia mtu. Ah, na sio nimeona tu sasa hivi. Sawa. Hadi nilivaa kama sijui. Umekuwa ukifanya nini huko ile mpaka nguo zinararuka mama? Mimi mbona nataka nirudi? Naanza kunisomea hapa mtaani bana na wananiamini. Sisi umejulia mtu swim by the way. Mimi umechapa vimo serious kwanza jana. Karibu nianze kujishuku hapa kama najua vitu zingine. Kwa sababu mimi upenda ku travel. So nimejulia huko. Ndio naona. Sasa niangalie mimi unatuma hapa nianze kupoteza faa. Naanza kutuma hapa nianze kupoteza akili maisha. Hey, wewe mama unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa hivi? Sitaki salamu zenu, sijui, sijui. Unaweza kufanya hapa na bwanangu hujui? Weka ulitoa chochote lini? Unatarajia nini? Niliwaza kisa na maana. Unaongea na bwanangu hadi hujui ni bwanangu wewe unamwongelesha vipi wewe? Mimi nimesema sijui. Eh, hujui? Yes, sijui. Hujui? Eh, eh. Kama hujui hadi usipendeke wewe. Hatika sipendwi. Wewe mpenzi wangu na wewe unakujua unaniambia sipendwi. Mama nakupenda wewe na kwacha. Utanigoma wewe msana. Umesahau vitu zako hapa? Ah, butuishe. Sana na huko.